ulituze pendo. Toka kabla nikuletee tia gas. Kijana, toka kwa hii nyumba na usirudi tena. Unataka nikuoe? I thought you're going to kiss you. Come on, sita. Si kila mtu anataka kukukiss. Sisi ilikuwa relatives wako ni wezi. Kwa hivyo, I have to inspect her before she leaves. I thought sita ndio na manage account yako. Ama kwani kuna shida yote? Sita amechanganyikiwa, lakini najua anakupenda. Usife moyo. Ulituze pendo.